sita kutoka hapa Mombasa, kutoka Pwani, na tuko na statement ambayo tunataka kusoma inayohusiana na swala la allowances ambao wabunge ama marupurupu ambao wabunge wamejiongezea hivi majuzi. So I will read the statement, it's in English, alafu tutajaliza pamoja na wenzangu. Mashirika yaliyoko hapa ni Haki Africa, Human Rights Agenda, Huria, Institute for Land Governance and Human Rights, Sisters for Justice, the Institute of Human Rights and Empower. We, the below listed human rights, women, grassroots and youth organizations, are shocked, disappointed and astonished by the outright theft and plunder of public resources